Chenda kuhumuza nya. Dembe FM. Kuvasa nini? Kuhusu paka zinini meka, makago guachiro. Bamsi dizi ya kumtuzi zita medisa. Aino mano meka, ogateko. Ano mukuru dizi. Ba Teresa, ayogeda kwa mano meka. Nino mano mfanya show. Nino mano mfanya. Unja kwa njia. Nino mukuru, alenge miaka kumi na sato muziki nda sio Uganda. Miaka kumi. Ah. Wakubila na paku paku jali miyake mika. Oh, why? Wakuza. Tell us, don't tell me. Hey, chiloke. I'm very proud. Wakubanti nondina wa yankuza. Oh, sweet. Tata. That's why you name her. Oh, so good. Ah, boy, yankuza sebo. Ah, tell him, Mulala. By the way, openly, publicly, loudly, live, wana kumisa wakwachinda kumisa Dembe FM. One more time. Happy birthday. Wakali happy birthday. Why was this miaka meka kati? Oh, ni mkuru. Emeka? Ni mkuru. Mulo? Miaka meka. Ah. Ejad dare meka. Sinafuka kufufu. Ah. Oba na ready yoka. Otambuza furubiti. Kwa jingi hori ni meka. Tudumbano. Kale. Omukazi uli ayimidi. Deswa kufuna antele umote kasaidi za wali. Avenda vubuka. Siwa msiri wazi. Mbozi wali na mnyumi denga. Soka soki gwe. Tuwa la bebi yeni saidi zeni. Adi tutakakwe nyuwe chisiru. Anyway, kuchira kwa bafo mziki na kuzimba tu yengi zao. Wasanya wadi na nyimba bili bano. Mungu wadi na nyimba bili. Squeeze man. Basembezayo Telemundo. The three musketeers. Nana yukoli. Musketeer ya kekaliwa. Nana yukoli umkekaliwa. Kana yukwandi ya mugali. Kekaliwa. Ba musketeer ya wantu abate nyoma. Abate itia. Tuweli ako. Abate liantama. Aga jako beli ako. Yeah. Na hini ndi ako. I was a little bit. Okila musenta nga wola babo. Chitufu. Kama yatuga. Tugendirao. Tugendirao. Nyo ga kusimira nyo ku mic ni ya Muganda we. Na sembele. Mbirao mbeja muteke hao. Yeah. Ngobije? Ogwe. Same time kawang. So kwa kwa za Dembe FM so. Ana wali za Dembe FM. Voltage music Kent and Flosso. Tuingi don chizimbe. The film as a ketia. Cheche ache mwagaro kumanya. Eh movie cheyo. Ewa ya jieba, wala wa sabi wa sabi. Kati, na ye? Jacob. Atoto andika. Mwako Jacob. Kaa, esikali sabi wala ya jieba. Shuo na wajena maso. Kenta wano kumayati mama wa uliriza. Mama wani? Mama wa Kenta uliriza sheno. So. Tugikebi keko. Mami oba. Mami oba. Mama wani. Togula kwani mami kuchoza mbeki togula kuchoza mbeki togula kwani chisiru baby nawe si mami chakubonyo kumudu uwe deka point uwe baby mto yati baby wava frozen piti bio yoge sorry shogi yane mask senior yo. Long time. Long to very long time. Miaka kumi na sato ugora. Jacob. Happy birthday. Very happy. Big birthday is very quite. Birthday when you go see what you. Jori ali de keki. Jori ali sado de keki. Se wa soko mukazi muri loku. Loku sana keki. As in cutting loku. Exactly. Mani we gani? Chuzo la chogela. Asho che gani? Nalawa mwina bo strip mwe kebeza. Tuwe kebeza. Sivimu. Bichi vye mwagari ukusangamu. Bichi vye mwagari nyo. Vye mkebira buli wiki. Mwena mbamu kwa sisi ina. Kona alia nori alia mele uema. Mbamu kutu kutu. Mwena mbamu sangamu uigo. Mwena mbamu kutuwa mkebira. Sivimu mbogisa kusungu. Kani mandamu sawa kukebira. Tukebira chiche. Tukebira.
Mwema nyitichi. Mwema nyavire pichagari ya kodala. Sirim. Muta sirim. Gwamu yina. Asi mwina. Okay. And the results is a formatted to in a sirim. Neto saa zima janto. Wekeweza. Na ye. Mwekeweza anga mwe. Mwagena mbu smolo smolo clinics. Kwa kata kumbewa? Tukendewa kwa ye chikefe na tukebele. Siji sile di jafira. Ah, yari kukesi. Okay. Mwale mwaga tu sadaka. Mwale hindi vina kuzumaigo kusadaka. Chwezo mbeke ali hati ya? Mweza floso. Floso. Ah, floso. Chwezo mbeke. Chwezo mbeke. Chwezo mbeke. Floso ya gabi. Chwezo eriwa. Tumukubile. Floso. Tumukubile. Nisime ya nisina kumulido. Kala kechi jira mbuku. Tumukubile tumuguze. Toma yu wali. Nena kutu. Nena kutu ya kumuze wa shina skies. Tugende mbazi mpula. Yeah. Mwalavidi humbira 07 Sirima sikitia Simi ya muna kugundu kuredi 0752 Mwai Chota ya machu wanga muna na achidi Na ye Sagi tuwa mtujutu kutumideko Wani sebo Sichajagara Aina concert It's okay Gwavu concert next year Daina next year kwa sadi. Yeah, you said Senior beat nubi. Awele mtuofi. Mkule point. Hello, tunewa anyway, Kate and Foster. Musoke mbuzeba mbuzeba bebefe mbuta. Nika uri njefisho ya finera kwanga. Abenzi abasatu. Omwe DJ Senior B. Kate and Foster. The three ma. Nzeze kani kari wano. Atagala nyo. Yeah. Omanyo masketi ya tuina ya tuyi giriza. Mbawele mtuofatia. Tuita waba masketi ya. Mbawele mtuofatia. Masketis. Temuakana. Muzawa, muzikwa, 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 All right. Omwaka kwa mita deo kolabo za wakazi zili sato. Squeeze. Mm-hmm. Nuhimbe wabungu badu chapati. Mwaka sitele uko. Vitamin. Vitamin. Mugato. Mwaka mita mwaka mita mwaka mita mwaka. Squeeze, vitamin. Telemondo. Telemondo. Mwaka wale vinka badu chapati? Overdose. Overdose. Uli ya mwinte hivu. Telemondo. Squeeze. Overdose. Ula nwaji wagena duu itapia dala. Mwana ni naji? Mwana ni yadara. Mwana mwana ni mwana za dukuba. Ate? Ate nga? Tuwele maso. Mwana Juliana? Mwana mwana na mwana. Ate kani chukuliki batia? Nye mbaji? Mwana mwana chuo. Bajita best friend. Kwenye maso, kwenye maso. Kwenye sijabdu kwa. Bari nada ya soro mafini kwa wago wano paka kugenda jaman. Ia liridawo. Wana mbaja, ajama, ajasa wa yenda. Mwari. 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 Kaka. Mwari. Kaka. Radio. Aha. Kachimara dako. Okora chi kuba buli kimuga kya different. Kinyatu wa mugweba. Ono yafaka twali echira. Nyeje okora binji. Etokole chaka kumoja ko badal mbere living example. Unja kugwadda. Ono tuli bagweba dalu. Kitufu si chiwakana. Eh. Si chiwaka tiri mura. Aso kuba ngali ya mache ya kaba ngata simula lu. Ani ali ama share nawo. Ono sima sketi yazi. Sima yabi. Kate ne frere yabi.
Mamasketi ya mewa kona chii. Mamasketi ya mewa kona chii. Tafutamu ndena mlozi. Tuwa la kuchusa linya ya fe. Mwado kuchi. B2C. Ajo, unge nge mwa kuchu. Kaduli wa satu. Watu ite blue 3. Bobi lasha, gamba ichi. Zama na bobe. Ado ino unyama. Mbuka ndo mesimu. Kaduli wa kama ima kama kete anfoso, kama ita squeeze. Wala musisi mzada before mzikine mkuzuma kusaya kumina, kusaya kumina, kusaya kumina. Satu, mshabi nda chikatewa mkaka, DJ Sinyabi. I go be your DT. If you give me your DGT, I will find out anything. Anything. I'm not a squeeze. You're a part of me. I'm part of a squeeze. You're a part of me. Baby. Oh, baby, Zilila. Ganya Kayimba Zilila. Oh, baby, Zilila. Kuzina chikuwa kutuogela kwa kubi. Anti ya katondo ya tonda, Adamu wa ino kuwao Eve. Na wecho? Na tuliguli wa Adam. Tuliguli wa Adam. Tuliguli wa kulagana neva. Mwagala wa Eve wa meka. Mana za tuwa? Na yeko labudina na basajia wa anji. Basajia? Basajia, basajia nani nani? Tuliguli wa kulagana kaimba ni nati Nathan. Zuhu. Niye kolabu za wakati muzifira ko. Niye wala nige jezi nyuma. Yani nina ni baji pushinga ko? Sinyabi. Sinyabi ya jimani. Bako la chavali wa sora, mukama kakade. Yajiza wakazi simu kubela powerful. I think we have our chemistry. Yes. Which chemistry? Nandu kambi yes, which chemistry? Chemistry can be any chemistry. Love chemistry, science, yeah. studio chemistry. Tewala na bantu tukola nabo tu soka kweka nyingi jiba yimba. So that olimba eruva yetu we on. Oh yeah, squeeze to. Ndaba kumwa chifie. Mara soka kuli ndiye agenda muri habu, abadali muri habu, blabba. Tangira kuchecha mtwala mrehabu. Mbade simanyi. Ndugira kugira. Bagamba checha mtwala mrehabu. Simanyi. Zimpia limu hali habu. Tato ugo chimanyi. Mtutage na mrehabu fuwa. Rehabu sidu kani ngenda kola shopping. Rehabu chichitata. Rehabu chifuwa chakufuni ya mbuja njavi. Na ama sabiti nga uwa. Yari ya wa mrehabu. Urunji nyo. Yari ya wa desi. Ama sabiti nga uwa mrehabu. Kasa masabesha nefuko wa wadde juli. Pa kutuwa la mrehab. Note leila. Basi wa mikono. Pamela wa ino musiba. Yoruba kupamela. Wachi. Wachi fie. Squeeze. Well basically fie. Tuwa kuro limba mu studio and tuwa li by that time. Tuwa mwala chibutu. At first wa ito wa duwe kuri Afrika. But we felt like we would take a kwa mwala. Means of color, a better impact. So we were like, mbawala mikwano jafe, anigota nakola nae. Atenga katisari, atugamba kubambi. Nagaa mkwale ni mwala wangi, nagaa kwa mne mchala wangi. Wangi so? Basically, mchala we. Kade. Si mchala we. Si mani. Mchala we. Mama abiseto. Che mani si soviza. Te soviza, mzimitofu. Mshoviza. Yeah, so. Gira mazo. Kade. Basically, netu hitting up fear. Tumugamba jangu tukoleka na haka imba. Then na jangu studio netukakola. Netukola video. Aba ntumuga lenyo kutuwa gira haka imba newaka agara. Ewa mnaika adika tambuliza kwa mwaka guno. Kwa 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 baida ni nyimba ugema ni nyimba. Mkali mnyimba ugema ni nyimba 10. Kwa sinzo kutuunda mnyimba anda. Mba 20.
Asikuza mtu mwari mtop 20, top 10. Badendo zari mtop 5. Mwari meka. Nyumba kumi. Esinza uganto mega. Eka. Esinza kula mwaka guna. Ok. Squeeze mwari. Kale. Mwurungi. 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 Mwari jagala manyo nyole. Tegira kaiba kama wikari. Ok. Wadu ya gateka yu Catherine. Ama nyoba teka yoyo. Ya liya saidi zona. Asisi liya kuya saidi zona. As long as tokezo chagundi. Chaguru nebi. Inga full figure tu kutumideko. Full figure. Kutokuta kuguru nebi wesise. Kutumideko. Tuteleza kazi indaro. Baga kunde misa interview. Tuina wa Kevin Foso wano kuchina kabla before mzikine wikuzimba. Aba saidi wano. Mbala yako chidijo kato kanti. Bawudize ate. Bawu friendly. Mwecho kubirinti. Wadwa ini mputu za wanga bawantu. Tezibu la mba yimbi. Mputu kama wana wa ini mputu. Chemba kala kuna ichila rasinti. Baina kadi ushia. Bale mbala mbala mbala. Mkanae kuhuli. Bako wesa mashia. Grupu ya mwaba. Chema. Kwa example. Nga kwani. Gwe. Nabo. Kwani. Asi nzi kwa zara uzi chivu, tuwa dani tuwa ni ofu. Engeli diyo tu manye. Walina information. Tuweyo, kwa hanyi zara. I information go di. I. Kwani. Asi nzi mwini wakazi wanyi mutambulia mu. Sita mweje mutambulia. Tuwa gila kuya wakazi. Zeni msaja wa chati. Hey. Dote mugamba wa wakari ya kushiare. Mbada mugamba chi. Bakazi. Haa. Hei. Mbada mwani mugamba ntuwa. Amagezi Mpemeka 10 years down the road, it's a qualified professional DJ. Wakuma ndio kuuliza haya na DJ Snyabi. Kana kadu kuuliza DJ Snyabi. Alimo top class. Katuni yani miaka 3 mumu sana. Which is okay. Which is okay. Nego de shiru ndio kwa. Ati je ngalalo kimze ndio qualified professional. Chichat. Sebo. Kati atego to. Gori simu. I'm going to go to the house. Yaliwe watufu. Chini surprising tifeye watu wa mwagali langa, tuwa mfunanga. Yaliwe. Na inga abantuwa gamba, sijui hili habu, sijui hili wanda. Ya jana record inga. Na akomao, netu planninga video. Na akomao, netu tegeka. Na akomao, netu gana, netu shooting a video. Fiye ya kono lima deba radio. Aliba ita remix ya OFVB. Yatambula bali de mimi yena kushoot nina huza na bavuka bako sa tactic sizi kwa dafie omutegeno okakana ngoli bali bakoze video ogwa semba ile de changa naza mazijone mimi ya sato ndegeza kukuyamba mukajono aganyi wazije jina rajja sigina bikola yo najja enkera tiyaja fie kanina huza bako na batia fie Na mwote kama studio, na wajafie, na mwote kama kame na vila wawo. Video tuwa jikole la mwa. Tuwa jikole la mwa. Sezibwa Falls. Antikali. Kati. Kono. Kati. Chiri wa chiti. Fie tu tumu kuwata angako. Nyengaro. Ne tumu fara mstudio mwa. Fie tuwa mkugula jasimu na jam studio. Fie
yakomawo nja tanyi nja gabale na aja paka sizibwa ekyo kyogera am ndali kiria ndali kyogera ndali kya sizibwa ne shooting a video cheche chizibwa cha abantu ekyo kyogedde ke cha chemistry inti wemadi nja kuna mwe njayi niyo bulonga fija kozisa fija kozisa yabonga je mbrile magamba ngato yi kokayi mbrile za babu yogendo kokayi ayo na hiya sefie taina cha kozisa cheche mdwala mwe lila kukatini oino mwana oino mwana tuchivyo kukale mama uja ali gamba kuta mama fija kozisa mjayi achimuta mama anakana nyuma mama utasana choge uzo chutigede chemistry awachala wawanyo pike mbojishijia ku mwimba chiluwa na imba na kolabo chijia na kola nani true mwame tinga mtia feel like mwa studio mwachava angu ila chicha mwaline nyimba vrati nalunda lunova lunoro mwaline mgamba lulo teka m lotuwa mwedeza we njini njini emasuka mwedeza mwame nipi gawa ya mwame yeno yo mugamba jangu oyimbe like twamweza nali yaimba mumabiro ku mabiro kodi mwabiro andika twamweza oluimba na ludan mwesingi na jana kolachi nataka libate temba wanu wanu mwesingi munange eh mwesingi kolachi kolamba singa wagulangule mwamu wa sentemeka kitufu kitufu aba mwa nyesati because we've had to be there bimu baje wa complain ze ba report nze koke nchi azeyo sexe kalerwe kagayo ba wanisa kwa kemi sexo wama watu wakubito swa pinga si baizo kumwa ito waiche tuwa swa pinga kutisoko kanawe maibi ya liwa kutisoko kaku tuta ambaba andu fetukula nini kuwa anuja we work with our friends okay kutisoko kena kufiri tukua ino no tukua nini kwa ano jafi so fi yembu kwa ano wafi fi yende luso wola musa suza sendi ita sowa tusa suza sendi ito chili yo katibebea tusa suza alitu manyi bebea tugamba teno kola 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 bonu musa mambo ni mtano echogira fikula boya filmu ya kamala mwaka muramba mbamo kajini musa suza kola bo chitufu yes na ye na ye chali wa mwiyani mu industry muno ari wafe katinga gwe gwerori mukana mpe collab mbwa mwe wengine bate gende ende ndi chali wa mwe je ro tu gende mu studio ogore collab tukore collab bale sisaga tugende ari sima cocaine ari sima njai we bate ni splash to ingira studio yafe ndo splash amazi kasi ni api omuntu ana face citizen omuntu ana ko sa cocaine ebintu yasokera bero kwagala either splash whatever splash omuti omuti ko sigwe wakana ngaze omuti go dagala lyange no njaga ye la ba masa mbo chembe ugede chinene ka eta kayiwa ka bonye kayimbe tudo bonji nyola tudo mukayimba ke bayita mazanyo Gwendo, mwuzanyo za mwuzanyo. Wado mwuzanyo baze tuwa atada. Mwuzanyo, squeeze. Mwuzanyo, wale na akara ya kibaita? Jigijigi. Jigijigi. Jigijigi kankuwa. Lewa jigijigi kumana jigijigi. Wewa jigijigi. Jigijigi na msa raga jigijigi. Wewa nebe chima kwa jigijigi. Ne experience ya jigijigi. Bajina. Lewa jigijigi. Sipule, mwe sinya bike nini. Mulo kutabana wabatanoe inataza digidigi achogele olama chini msige kaga digidigi ndo waga achi jari mpozi nga gurumid ne gurumid na uwe still abaduwa narongo kubaka imba tukene mkani nele kere akwe sawezi duwe method kizaku mwa Kigali to Nairobi, Africa, we come together. Enjoy the party. Let me see you dance the song. Enjoy the party. Let me see you jubilate. If you know you love to dance, hey, you love to dance. Come on now and join the party. Hey, and join the party. Wait and bring the alcohol. Hey, the alcohol. We live today, there's no tomorrow. Hey, there's no tomorrow. Hey.
Come jiggy jiggy, we go down. Let's jiggy jiggy, Jaco. Let's jiggy jiggy. Chitofu. Master one. Jiggy jiggy. Chitofu nyo. Thank you. Kawako. Thank you for paying the respect. To my Muzababa Zalawazala Honyo. Our master. Master Mudufu. I have a number. Nti. Last week. Hey. I'm a producer. Jacob, yeah. He knows a lot of people in the industry. And what you did in the industry is connections. And later, at your menu, in a management, you're just manager. You're voltage management. I'm going to voltage management. Tuna team namba tuvude gaba. Mazi uva gaba mazi. I had a dream. To just a duo, just like any other duo. Mm. So go ahead and meet here. To believe a dancer artist, we are African artists, we are Ugandan artists. Okay. Mm. We are Africans from Uganda. No, change truth. Not David Lutalo. David Lutalo. Mutamboza maile. Ataimba ako. Mamubia mani. Kent and Flosso. Nabamanya ko ngamuli ba imbiwa gospel. Checha wao. Ngijimwa ba kuruba na bakuru. Checha wao. Mukama ya lita damu sala. Wali ba imbiwa gospel. Tuwa imba ko gospel. Kuba mikwana jafe. Singa jafe. Tuwa ina Dixon. Twina Rubin San, Twina Katanga, Mucharo Snack, Nandi Mucharo. Fando, I was saying, I will never tell you about Fando. So, you have an aside by then. Twin to be out. On the side of the money, on the side of the money. Now, on the Wally, Tosso, what are you? And let's try to get your boarding in Polampora. I'm going to go to the house. Sebo.
Wewe kusimu gamba uti. Kuchipande bamanyenti baby oli wange teruli chanti baby njaye bali
Single voltage emitting a President Museven. This is the only other that you said in Uganda, musically. Musically. Basically, the chenambi soso chenso kila dara. Okwagara. Singa chayi soboka President Museveni. Na kola ngai wadi koze Minister of Culture and Bichibichi. Netufuna umuntu nga soboko kubanga ayogera directly na ye. Na batukole ekintu nga wa Nigeria cheba kola anti government yabwe. Eteka sente mu bayimbi atiniwa taxinga with time music nebira export ya Uganda nga wutuna exporting akaroho wa coffee na Nigeria nza doing it omako kujia January President Museveni nagia kumiti nga bayimbi vena abatwala mulu silika wewa baito wezi jatiro kubira Chankwanzi singa Kate and Fosso Ufuna chance, one on one. Oswea chichisunzo kutaiza music wafe. Chio gubi. Nsuri ya chiso ulo kuwa something. Okay. Kuwa, step ya muka state andika, everything can be achieved with time. Tatisola chuo sa music, yano, music ono netumu kula, mumuaka gumu, na avela nga wa Amerika, nedda. Tuino gen, chendo uweza, tuino ukule into step by step. At least kati, even now, the government acknowledges that abayimbi bayina amanyi right now. Obango labye honorable Chagulanyi. You've seen abayimbi bangi bebayita ogendo okulyako bana abantu mu campaigns and everything. So basically, step one erinti ba acknowledging tituina amanyi. Politics ne music. Is it a good idea biko building a bibili? Chisinzira wangu mpise ngo muyimbi zeni mkozi wa send ok mwengu mpangisiza tichinana kujia kuyimbi tukazentira abayimbi kwenye gamu politics ukudira tukazenga epitiro sawa zinu mwengu abayimbi wa people power mwengu wa silika mwengu wa government mwengu wa NRM is it a good abasirika bogenyo abasirika just na basina silika silent majority ndana cha yugera it's a very good idea but everyone wakuba tuli wa citizen by Uganda na fetu in opinion is a fair is it advisable kwanti no mwinge yugera opinion yo no it's not ndo yindira abantu it is not why it is not kuba abantu betu yindira bobe nyine bayina sides Mwabanga Jacob wagala kumpangisa kuwa NRM na inze nkulaze nyonti ndi wa people power tujafuna mu friction somewhere somehow oriwa people power oriwa nze ndi wa purple party purple party oriwa kusande ino oriwa NRM wa tuliwa purple party tuliwa purple party hali tuliwa na Uganda anyway wachi choza ni beki natuga upemi ngoli nyimba aimba vurunji nyo jisa iba tuchimea iba wachi choza ni beki zoku ndo hindi zikubunje kwa hivya singa mingolo kukulaba ye wubia mkunjule wachi choza ni beki wadugula lalazi nako furufiga na agana kasadja kani kafurufiga ngoya mingi sa pusta iloji wali wakadongo kamu Oshika kasa. Hei. Nga imba ni palasu. Mbambo zunga. Furufigo zunga. Wachi chuzo ni beki. Chuzo ni beki. Ida uuri zalo nuluimba. Tuwa mikisinga mu afrobeat. Basically an afrobeat song. Ida uutunula mua uu. Tuwa uutunula mtu gamba. Na hii. Anisa wazino.
How much do we know you? Okay. What wanga te tu? I'm sad you chia yoge deke chia ba imbi o kubanga be changira kubanda we bichi bichi bichi. Moga te moina that ambiance jamu kose teri wo. Mwe sanze mo baro rusi. Vibe ni yani. No, spicy. Ah, amu bend. Amu spicy. Nanga chosen book ibandi wala imba bulungi toya ganyo mafe tu imba bulungi nyo chitu imba wakabi nyo era tusaba abauliza babende bagale mu tele mundo muli introducing it van tuli introducing nye basibu akapeda akapeda mjia tumanyira mjia bale kufautegi. Promoting the voltage or the promoting the ECF for the Uganda. We have a Rabakadi, Nafe, to watch Funyaman, a grand summer with the kid. And I'm going to be Masala, the kid, the Bozo, the Janis, to our cities of Kurumu, Biba Sala, Lusala, which is okay on my side. Senator Kalimboka for this audio. Very nice song. Yeah. Just by no color over comfort zone. By no comfort zone. By no comfort zone, you have a. By no joke, I'm not going to be happy. Train and not never pushing them extra. Wow, did you carry? See, you're back. I'm comfort zone. Wow, did you have a door caller? December so seuko. December so seuko. Yeah. Since we're going to manage, you know, Program corner, we are going to run. Fenatu Kolechi.
I think it's the biggest song, East Africa, West Africa. Kale kuvumbula mtu demu kwa vitu tete moja na kuchina kabla bifu muziki na hivi kuzimba.